بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، آية 20 يا سورة الحديد تليان زجانا ما كيف وليو تلاندليا ناتسريت سورة الحديد آية 20 ينكو سيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم ورحمة وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. آية 20 كما تفهم زي اعلموا بمعنى جوي جويني حقيقة وحقيقة وحياة الدنيا ومعيشة دنياني أنما الحياة الدنيا لعب ولهو كما تفسيما نمشيزو نبومباو وزينة نمبامبو وتفاخر نكجي فخريشا بينكم بينينو كوية جنوية بورا كلكم منزيوي نهوية جنوية بورا كلكم منزيوي نهيلي كجونا بورا كنا تفخر لنا إيدو إنزا كبر na majivuno ndani yake, na mwenye mithqala habati min khardal, chembe ndogo au min dharra ya kibri ndani ya moyo wake, hatoingia peponi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya yote ndio maisha ya dunia yanamvutia binadamu, mambo yote haya, watafakhuru bainakum watakathuru fil amwali wal awlad, na kushindana katika kukithirisha na kuchanga na kuchanga na kuweka na kukhazin mamali na takathur fil aulad, unajisifu watu mina watoto, kwani wewe ndio ulo zako nguvu zako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa hiba min Allah anakutunza Mwenyezi Mungu, useme ushukuru kwamba Mwenyezi Mungu amekuriziki watoto. Na kile ukipata watoto jukumu linazidi, na mamwalukum auladukum fitna ita. Kwa hivyo kila mtoto akizidi mmoja, fitna yake kwamba mchunge, umtazame harakati zake zote utotoni, muhimize katika mambo ya ibada, mambo ya kheri, mkataze mambo mabaya, mambo machafu, maneno machafu. Lazima tarbia iwe nzuri, tarbia tunislamia, malezi ya Kiislamu, na ndio mtihani wenyewe, ndo fitna nyewe ndo ya mtihan, ibtila min Allah. Naam. Kwa hivyo hapa, baada ya kutaja mambo haya, hii ndo dunia, mambo mengi dunia yote hakir ya dogo. Binadamu wewe chakula chako unachokula yatoka kwenye nzi, ndugu ya nzi, mbu ya nani, nyuki, asali, vinywaji vyako unakunywa kutokana na mnyama, ng'ombe, na Mwenyezi Mungu asema tunakunywesheni kutoka nini? Nusqikum min baini farthin wa damin labanan, ma maziwa tunakunywesheni min baini damin, min baini farthin, kutokana na choo chake kijesi chake, kwa nini? Min baini wa inna lakum fi al-an'ami la ibra,
Hakika katika wanyama hao hawa ng'ombe na mnazingatio kubwa sana, nusqikum mimma fi butunihi, aiwa naam, kutokana na matumboni mwao, inatoka katika baini farthin wa dami, kutokana baina kinyesi chake choo chake na damu ndani yake, hapo unapata labanan tena ilikuwa khalisan, khalisan farth wa dam khalisan kizama tofauti kutokana na choo chake na nini na damu, kutokana vitu viwili hivi. Ukiingia katika maelezo haya wanaoelezea mambo ijaz ilmi miujiza ya kisayansi ya Qur'ani, wanaeleza wanachambua hasa fiziolojia ya ng'ombe na namna gani maziwa yanapokuwa katika kiwiliwili cha ng'ombe na wanyama wengine, mibaini farsin wa damin, anakupeni nusqikum labanan, maziwa khalisan, safi, pure. Yani farth na dam inatoka khalis. Sina basi lina saiqan, safudha saiqan, saiqan yani anateremka uzuri kwenye koh, kila ukinywa unaona raha, kila fundo unalinywa saiqan, lisharibin, kwa wanyao, yusighu yatajarrahu wala yakadu yusighu waliyadhu billahi siku akhira. Hayo maji ya moto anapoanywa anajaribu kuchukua kidogo tone tone, yatajaru kwa jura kwa dozi yatajaru wala yakadu yusighu wala nini, hayapenyi, hayataki kuingia moto wake, lakini ndo lazima anywe wakishakula nini shajara za qum, alafu tena nini wanajaza matumbo yao kwa maji ya moto. Subhanallah, famaliuna minha albutun fasharibuna alayhi min alhamim washaribuna shurba lhim. Basi hapa ukitizama chakula chake asali, maziwa kutokana nani, vitu hakir kabisa vya chini kabisa. Ukitizama anavyovinusa watu mamiski na nini, atoka katika matumbo ya nyama ghazlan, mapala nani, katika matumbo yao, hariri anaivaa yatoka kwa duda lilkuza wadudu, hariri, vyakula vyote matumizi ya binadamu katika maisha yake, ukitazama vilivyokuwa vizuri kwake, basi vyote ni hakiri kutokana na sehemu mbaya kabisa. Halafu najisifu ni binadamu, subhanallah. Naam, kwa hivyo binadamu kama aya hizi zilizotaja, imetajwa yale mambo ambayo anashughulika, anashughulika sana na wengi wao, si wote, na wengi wao katika kheri, wengi wao wa qalilu minhum, qalilu min ibadi ya shakur, kidogo katika waja wangu wenye kushukuru, wakatekeleza yale yanayotakikana kutekelezwa, wakajua nini hikma ya kuumbwa, kutumeumba aljini walinsi nini, wama khalaktu aljini walinsi ila liyabudun. Kwa hivyo haya mambo haya, na huyu binadamu kwa mujibu wa umri wake unavyokwenda, anabadilisha malengo yake, mapendekezo yake, mapenzi yake, hiwaya zao, ambition zao, mavitu wanavyopenda wanabadilika kwa umri. Kila umri kikuwa, bila shaka mtoto anageuka. Michezo alikuwa akicheza miaka mitatu, mine, mitano, anacheza miaka 13, 14, 15, atafuta vingine. Hapo tena badala ya lebi naingia katika lahu, mambo ambayo yanamshughulisha hata akapuuza yale kwa muhimu ya ibada lahu. Halafu tena kidogo kidogo akiwa zaidi sana, na mimi atakujionyesha katika mujitama, katika jamii yangu nione. Kwa hivyo hapo naanza nini, kujipamba na kutafakharisha, na alafu baadaye kila kikuwa na watoto wanazidi, na kazi, mali inaingia, biashara inakwenda vizuri, kazi inapata mishahara mikubwa zaidi, inaanza sasa hivi tena kutafakhari, mimi lazima nitakuwa bora kuliko fulani, hata kuonesha sasa mimi nitakuwa bora kuliko huyo. Tafakhari ndio maisha ya duniani, yanakwenda kwa mujibu wa umri wake. Umri wake anatoka atwar zake atufula, utoto, anaingia katika shabab wasiba, ujana wa kubalighi na nini, in his teens, alafu anatoka pale aingia futua, ujana unazidi kuchangamka katika 20, 21, fata rajul, kijana mwanamume tamam, alafu anaingia stage al-kuhula kahlan, almina fi mahdi wa kahla kuhula, bimaana ni katika umri yani akishapindukia miaka 35, 40, 50, alafu tena anaingia umri wa nini, wa sheikhuha,
Akiingia tena shekhuka tena hapo umri wa uzee tena utu uzima tena na kuhula mara nyingi ukishapindukia 30 mpaka bado una nguvu zako unaruhusiwa kufanya kazi kama sasa apewe pension tena kishaingia umri wa shekhuka apewe pension yake ishafika 60 55 50 au sio anakuwa mzito kila siku ma hospitali kila siku leo kachelewa kaamka kidogo kaamka na homa kaamka na nini kama na pressure na sukari na mzidi kwa hivyo kazi za nini zinazorota mpeni pension yake akae kwa hivyo anaingia katika nini stage ya shekhuka shekhuka utuzima uzee na stage hizi zote hizi umri wote unakwenda mpaka hapo miaka 70 75 80 60 wengi kishapindukia 60 tena ajichunge tena anakuwa katika anakurubia mfundo tena Mwenyezi Mungu atupe hasana khatma kaburi inshallah. Kwa hivyo tukitizama sisi masala ya umri wa binadamu alivyo unapokwenda mpaka kafikia shekhuka Mwenyezi Mungu amefananisha hakara hadhi ashya udhalilifu yani hali duni kabisa binadamu ambaye kiota anawategemea basi ya chini zaidi kuliko yeye mwenyewe na yeye anajiita we belong to the primates of homo sapiens yani watu wanyama ambao waliopewa akili human being with mind with anini akili ya kuweza kufikiri na kwa hivyo we are better than others wengine wakasema more than homo sapiens homo superiore kwa supa zaidi binadamu. Mwenyezi Mungu anatoa mfano hapa katika biology tu baina botany na zoology hapa katoa binadamu hapa zoology sema inaingia nini katika botany kamathali ghaithin mfano wake kama nini mfano wake kama ni mvua na imeitwa matari kiitiwa mara nyingi matari na kwa ajili ya adhabu ikitiwa ghaith bi maana mvua kwa ajili ya nini kwa ajili ya ighafa upate msaada fi amu lughafu fi nasi nakuja mwaka katika kisa cha Yusuf mwaka moja watu wanapata ighafa wanapata nini msaada kusaidiwa na kupata kunemeka shida zao zinaanza kupungua vitu vinakuja kwa kuwasaidia katika maisha yao ighafa. Alafu kwa hivyo kaitwa ghais, unahitajia kusaidia katika maisha yako, ukipata mvua ndio unapata mazao, unapata mimea, unapata kula, au si nyinyi na wanyama wenu. Kama thali ghais ajaba al-kufara na batu, mvua ile imemfurahisha sana mkulima. Kufara plural kufur bi maana nini? Kukafiri asli imechukuliwa kutokana na maana kufara wa kulima kazi yao kama tulivyosema kabla wanatia chini ya ardhi mbegu punje kwa ajili ya nini kwa ajili ya kuku. Kwa hivyo kaitwa kufara na batu na kule imetumika nini katika surati al-Fath imetumika zara baina zara na nabat na kufar zaraa kule imesema kufusuma katika surati al-Fath ni walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujudan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-tawrah wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zura'a liyaghidha bihim al-kuffar hapo yu'jibu az-zura'a kama thalifa asma ka zar'in mfano wake kama nini kama zar'i mimea au sio mfano wake ni kama mmea kazari akhraja nini akhraja shat'ahu fa azaru mfano mmea ulitoa nini chipukizi shata mtokea chipukizi zake halafu kisha baadaye fa azarahu ukanitia nguvu muazara yani kusaidia kutia nguvu fa azarahu fastaghlaba ikaanza kunini kuvimba kuwa mnene ghalib kwa mgumu fastaghlaba fastawa ikakaa vizuri ala suqi suq sokoni suq jamaa saq saqni kigogo kile saq ala suqi katika vigogo vyake au sio
ikawa sawa, akasimama vizuri juu ya nini, juu ya ubua wake ala suki yujibu zuraa, inawafanya wanafurahi azuraa wakulima. Yaghidha bihimul kufar, ili nini? Ina kuwakasirisha makafiri, kwa sababu walitajwa hapa mathalan fi Injili wa Muhammadu Rasulullah, alladhina amanu maahu ashidaa alkufar rahamaa bainahum tarahum rukaan sujada yabtaghuna fadlan min Allahi ridwan. Dhalika mathalan fi Taurat wa mathalan fi Injil kazalin akhraj, mfano wake yenye kuwakera na kuona, wanaona dhiki makafiri wakiona watu katika raha zile, wanatamani lakini hawataki kwa malengo yao bila shaka. Kwa hivyo hapa imetajwa aliyaghidha bihimul kufar makufar, alkufar imetajwa zal'a ndio wakulima, huku imetajwa kufara ndio wakulima. Unaona, hata ukilinganisha baina aya hii ya mwisho ya surati Fatih inafatahna na ukatizama na hii kamathali ghaithin ajaba alkufara nabatuhu, hapa sio mzuraa yani wale wakulima na kwa hivyo nabatuhu miti yake, thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yahiju. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa alivyosema katika mti namna gani unapostawi, unapochangamka, alafu kisha nini? Baada kuwa ujiba alkufara nabatu imemfanya wakastaajabu wakafurahisha halafu thumma, na imekuja kauli thumma hapa, fatarahu thumma yahiju, inapoanza kunyauka tu naanza kupiga manjano, nasikia hata kima akiona majani manjano hali anajua ameshaanza kuharibika, una substance za kuweza kumkera tumboni. Kwa hivyo inaweza kuwa ni harmful, yenye kuumiza katika tumbo. Subhana fatara musfara, ili isfirar bali kwamba baadhi ya maua majani yake na rangi ya kijani manjano, Mwenyezi Mungu kaumba kwa manjano, lakini mingine kugeuka kijani kuwa manjano ni stage za mwanzo za kunini kuharibika majani kwanza kuleta nini sumu, substance za sumu katika majani yale na kuharibika. Fatara musfara thumma, ikisha baada hapo yakunu hutama, baadaye yakawa mabua yaliharibika hashiman, imetumika neno hashiman kwa manini majani kama katika surati Kaf na sene ka hashimul muhtadhir na hashima mathalani mzigo wa mfano mathal hayati dunia kama inanzalahu min as-samai maji mishusha fakhtalta bi nabat al-ardhi, kachanganyika katika miti ya ardhi kakuwa kastawi alafu asbaha hashima, ikawani hashima bi amana hutama yadhruhu riyah tadhruhu riyah, upepo unachukua unavurugika vurugika, upepo unachukua chukua una unatambaza tambaza kwa wa kana Allah ala kulli shay muqtadira surat al-kahf. Kwa hivyo hapa ukitizama thumma yahiju fatarahu musfarra, kuanza kuharibika kupiga manjano, ikisha na kuwa hutama inaharibika kabisa kuwa mabua Kwa hivyo mifano miwili baina umri wa binadamu stage tulizozitaja, mpaka umri wake sabini utotoni mpaka kwa ujanani mpaka kwa uzeeni utu uzimani shakuwa shaibu tena mtu mzima, alafu shebe shaiba imetumika na sheikhuha sheikhan kabiran, maneno mawili yametumika, labda kisha kuwa shaiba yashibu yani bimaana anakuwa mtu mzima kama alivyosema mfano yaita shababi aya laita shababi yaudu yauman fa ukhbiruhu bima faalani almashibu, ujana wangu uje siku moja tu nimweleze, tazama uzee umenifanya nini, utu uzima ushebe umenifanya nini, unatakia nini ya sheikhan ruka sheikh mwenye kurukuu ni moja katika sababu za Mwenyezi Mungu kuzuia adhabu zake zisishuke. Laula atfal rudha, lau singelikuwa watoto wachanga wenye kunyonyeshwa, walbahaim ruta na wanyama ambao wanaokula majani kwenda na kule, hamjui pengine watu wanamtakasa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa radhi na vinyama.
kwa sababu watu haimi shay ila yusabbihu bihamdi, hakuna kitu ila kinamsabi Mwenyezi Mungu, ikawa Mwenyezi Mungu amezuia adhabu zake. Washuyukh ruka, na wazee wazee wenye kurukuu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hizi mambo matatu Mwenyezi Mungu anasababisha kwamba adhabu yake siteremke akaangamiza watu, eh. Kwa hivyo stage muhimu, lakini kila stage ina kazi yake katika ibada, katika katika kunini kujisogeza mtu kwa Mola wake kupata radhi zake. Na mti kama alivyosema, mti mfupi mkishika mvua, mkulima anapandisha mbegu zake, alafu unyauka, karibika kaabua, halas mekwisha. Mfano huu na mfano huu binadamu, hii ano maisha kwa wewe na vitu unavitegemea, miti na vyote bila maana, chote vitu vidhalili kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa ilipokuja kuelekeza mambo haya mawili, yamekuja biology yote imewapa imetiwa toka mwanzo mpaka mwisho baina miti na binadamu, eh. Na kwa hivyo ikiwa hii ndio hali ya maisha, je, mbona dhaifu wake? Na ilhali baadaye na kunasihini, Mwenyezi Mungu anatuambia na kunasihini, ikiwa duniani mtaifanya kama unaona miti ilivyo na nyie mlivyo na stage mnazopita, basi wa fil akhirati, mko katika mitihani, wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan. Huko akhira kuna adhabu kali wewe na vitendo vyako, na kuna maghfira na ridwan wewe na vitendo vyako. Unataka ipi katika haya mawili, eh? Kama kule kaeleza katika sura nini, sura Fusilat, alafu yombe mshaona ukweli wa mambo, i'malu ma shi'tum, fanyeni mpendayo. Maanake hii ni kejeli? La, si kejeli. Hii ni amri, hii ni nasaha, na ham nasaha kubwa. I'malu ma shi'tum, nasaha kubwa sana, fanyeni mpendayo. Na kama daktari nasi anakuja anamhimiza, anamhimiza mgonjwa kunywa maji mengi kila siku, lazima chupa sita. Anakunywa kunywa ngapi? Ah, chupa mbili. Kunywa chupa mingi? Anambia hayo madawa unapigwa mashindano na waganzi na takataka zote za kuja kuharibia organs zako zote tumboni. Usikae ukasafisha wewe. Hayo maji ndio kusafisha mwili wako utoe uchafu huko. Kwa sababu utapata defect baadaye, magonjwa yatakujia kwa ajili ya nini? Kuto kunywa maji tu. Moja katika sababu za kumfanya mtu alafu tena figo imeharibika, sijui moyo umefanya nini, ini imefanya, eh. Kunywa maji kwa wingi baada ya kufanya operation ili utoke uchafu. Ambia mbili tatu, mbesikiza. Unataka kujua nafsi yako, jue hayo maji yanasafisha mwili wako. Nenda za kuimali washit. Ndio hayo tena. Fanyeni mtakao. Mbona yule akisikia maneno kama haya akitaka stake atakuwa chuma chupa nane sio sita tena madamu. Au sio? Na mafika watu hayo. Kwa hivyo ukitizama masuala ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema fil akhirati adhabu shadidu wa maghfirah min Allah ridwan, anakuwekea wazi kama aina na saha. Chagua unalitaka. Mwendo wako unakokwenda huko kinachokusubiri hichi au hichi. Unataka kupita njia gani ili upate nini kwa akhira? Wa mal hayatu dunya. Na zaidi bado na saha. Wewe kwamba wewe unashughulikia dunia wewe. Si chochote ila mataa al-ghurur. Ni starehe za udanganyifu. Usidanganywe na una akili yako, usimsema nini binadamu hayawanu aqil, yes, homo sapien, eh, ni binadamu ambaye kapoa akili kuliko wanyama wote wengine. Na Mwenyezi Mungu akasema tumekupeni akili na tumekukirimuni wala katakaram na bani adam na wadhallalnaha lakum, na madhalilisha wanyama wote, tembo, simba, nani wote unachezewe, unampa amri anafanya unataka, eh, wadhallalnaha lakum faminha rakubu faminha takulun yakulun fadhalana lahum, sio tumadhalilishia kwa ajili yao, wanapanda wanakula wanapata faida chungu zima. Wa fil an'ami la ibra, katika wanyama ibra tunapata nini? Tunapata maziwa, tunapata, subhanallah. Kwa hivyo haya yote haya binadamu pia mataghuru. Sasa kwa mataghuru tufanye nini ya rab? Fanye nini? Sabiqu ila maghfirati min rabbikum, ha, sabiqu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin ardhuha ka ardhi samai wal ardh. Sabiku, kimbileni mbio, kimbileni ila maghfira, kwenye msamaha. Sabiku ila maghfira, naam, kimbileni mbio. Israu, watasabaku, mshidani asa, bawina sibaq, eh.
Baada ya mambo yote kuelezwa haya, lazima pamoja na mashindano nataka nifike kwa mbele huko mwanzo, sio kufika mbele. Uwe mina sabiqina wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabun, sabiqu ili mpate seja min almuqarrabin uwe eh. Na hapa utaona tofauti baina hapa na ile aya iliyokuja katika Al-Imran, wasari'u ila maghfira. Ni tofauti baina sabiqu ila maghfira wasari'u ila maghfira. Almusara'a eh walmusabaqa, la ile moja nakwambia ile wasariu kila moja tu aende mbio, sio kama mnashindana. Wakisabiku geuka, utaona mwenzangu yuko wapi, mwenzangu yuko wapi, anafanya nini, na mimi nifanye mbio kuliko yeye nimpite eh. Kwa hivyo hapa utaona kwamba unapoambiwa wasariu na mwende mbio, yani usitizame huko na huko, wewe mwenyewe tu jikaze uende mbio. Wasariu ila nini? Ila maghfirati min rabbikum wa janna. Sariu ila maghfira na msariu ila aljanna. Mfike mbio, mgusu mgusu wako ndo janna yenyewe eh. Wa jannatin, akasema hapa, ardhuha as-samawati wal ard, upana wake mbingu zote na ardhi zote saba. Uiddat, imewekwa tayari. Fahadha lehi anaha makhluka, meumbwa. Uiddat, imetengenezwa ikatayarishwa, sa well prepared liman للمتقين هي مصارعة وشامونغو نوكو كتجانين وسابقوا سأمنوا سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. ناي سماء دليل بمعنى السماوات والأرض. إكو هي عرضها ونسمى علماء وفسرين إكوون يبنواكي هبو تشكوا السماء الدنيا سماء يبي بينغوة تاتو بينغوة نزيبانجي زوتي تشكوا أرض يمانزو بينغوة تاتو زوتي زيبانجي. Halafu tazama yote hii, hii ni upana tu, upana na desturi, upana unakuwa mfupi kuliko urefu. Fakadha kana hadha ardhuha fama balu atul urefu wake eh, fama balu tulha. Na huyu hajaa Mungu, ikiwa hajaa hapa, kila mja janna ambayo ardhuha ka ardhi samawati au Mungu ndio hii. Mungu ana kila kitu kuliko akili yako unaweza kufikiria. Huwezi kufikiri, lakini nakupa tone tu ya fikra, ili nini? Yale yaliyobakia usiweze kufahamu, lakini uweze kuimagine tu. Ikiwa upana wa pepo yako wewe moja, dunia yote hii, ardhi yetu ni kubwa kidogo, lakini dunia, universe yote, yote madubana yaliokuwa juu huko eh, hata hatuwezi kufikia kwa vyombo vyote tukivipanda yote changanya. Dunia saba samawati wal aradhina saba na mbingu ndo ambayo ya kwanza nduchu yote inaona, upewa macho yako unaona juu hii nini, hii yote katika anga. Pengine Allah adha, sijui, pengine hata 1% ya dunia mbingu ya dunia haijafika yote unaona wewe, na ukipaa juu pia unaona zaidi, na kila ukipaa unaona zaidi pengine yote. Na ukitoka katika hii solar system yetu, ni si mtoto tu katika Milky Way galaxy kubwa, na hiyo galaxy ya Milky Way ni mtoto tu katika eh, katika nini, ukubwa wa galaxy, billions and trillions of nini galaxy. Hayo yote haya kiji ardhi na dunia yetu ndogo, na dunia pili samaa yetu tu, na mbingu ya pili na tatu na nne na tano sita saba kazi samaa. Wasabiqu, kwa hivyo sabiqu, nendeni mshindane, mfiki mina sabiqina uwe mbele, nendeni mbio, na wakati huo pia na mshindane. Lakini wakati inapokuwa kuna hatari ya kuenda motoni au peponi, na hofu inakujana, lazima ikuja hofu na pia na matumaini mema, na matumaini mema pia yaduna rabbahum khawfan wa tamaa wana yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih, wanachukua hadhari kubwa sija kaingia motoni, wanaogopa, wanachukua hadhari akhira, na wakati huo yarju, wanategemea watapata rehema muda wao. Naam. Kwa hivyo inapokuwa hali kama hii, kwa hivyo lazima hapa umeambiwa uiddat lilladhina amanu, kule uiddat lilmuttaqina wasari'u eh. Almuttaqina ni thamarat liman, waliman thamar litaqwa, kila moja ni thamara mwenziwe, ni tunda la mwenziwe eh. Kwa hivyo hakuna tofauti wala hakuna ni lilmuttaqina huma ashabu liman. Lakini kuna mengine nataka ni kukwambia ni kwamba sio hivyo tu, musara au musabaka haitoshi wakati mwingine
haitoshi wakati mwingine la sibaki yako unakwambiwa tukofanya khairat wala sur'a sari sana unakwenda hiyo eh haijatosha bado natakiwa nini natakiwa zaidi uzito fa firru ila Allah naam firru fir toke mabio kwa sibili kubwa kuliko zote msifufue za kumalizia na hii dalili ya kuelekea firru ila Allah na taifa za mwisho tazo na wao nao tu mwisho mgoje 70 alafu baadaye ndio utaanza fa firru. Anytime kwa kweli ni last lap, mguu wa mwisho ndio kumaliza. Last round hiyo. Round ya mwisho kwa wewe kama unaishi ujue katika last round. Hata kwa last round ya kurefu miaka 50 na kusubiri. Lakini ndio katika last lap. Au sio bwana? Ni round ya mwisho hiyo. Naam. Mnapiga nini? Marathon, sio eh? Marathon yako katika round ya mwisho kila mmoja tabani. Eh rutaba nyenye baroni moja taimaliza mbele ndio maliza bil firar eh wakati mwingine anaambiwa nini wakati normal siku katika maisha yako ni story fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wattaqu bi fadlillah wa dhkurullaha katiran la'allakum eh lakini mwanzo idha nudiya lis-salati idha nudiya eh ya ayyuha al-jama'a idha nudiya lis-salati al-jum'ah sio eh فسعوا فسعوا مين يتكين انه فسعوا السعي يدو يدو سبيدي دوغو كبيرا سعي نسعي بلو فني حركة كتك مويندو مويندو تراتيب لا السعي ني مويندو ذي السعي بين الصفة مرة مباري كدوغو كذان سوا فسعوا إلى ذكر الله وذل البعي لكن كيف غابو إيه السعي كجيلة كويندو فني خير lakini unatakiwa pia baadaye kidogo kidogo zilisha spidi zilisha spidi tia gia kubwa kidogo wasalihu sabiqu alafu zia tia mwisho kabisa gia kufufua eh tafiru ila Allah wabiadhana kashfi wallahu azza subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.